Nanamjana wa nini? Ni kamwana ka nini? Na sio ni nyawani na miaka eli. Neo by the time ni ndiye ni mama lakini neo my parents matambo ya kana ni the name ini. Nundo ila sore mambe la sio ni kana kanini ndo rambi efia. Eh. Nundo mwitu akwa mostly nwe kala bakuvena akwa. Tarawa ni mwana njeshi aenda kitakani akaiko ndo kwa lima mama kanone kala kwa mwitu akwambia yu si kula ku radio mpigezi hata ni matangazo. Mwitu akwambia yu esio konfirm kana noni the name ini. Nundo wadio ino radio na wala wadio ino radio kawadi ka ino na atsonga abi radio na matangazo matangazo yu kwana ngusa mbale ka byu nona yu no ndia na ekana ndia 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 kota borisha wadi na matangazo kuwa twaze ko kupiwa no asonga matangazo eh ne wadi na matangazo tonne ne wasinganete kuingana no mwito akwambia breaking news kwana breaking news yu na atsonga mbange balo kanzi mwini na asonga matangazo pa Kenya na ndisi anza no mwe makato Hayonge. Ni mwito wako ambaye ku realize. Huyu mtoto wangu anaweza kuwa mtu fulani. Eh. Na utabia. Na ndabia. Wapi kemi yake nata? Na bia miaka 30 mwanza. Kwani wandie zikuru? Eh. Yeah. Unaweza bana mina form 4. Bakara tumite form 4. Mita green dia C plus. What do you mean? Eh, yes. Makara una C plus. Na C plus. Na hiyo namba. Maluko una max, waina max mia nawe. Ne. Aino na kwarire mo. Mwisi wena maximiana. Makato wena C plus. Na C plus by the way. School era. Ya waita high school. You were in waita high school. Eh. Wow. Niko na barua ya affiliation, niko na barua ya t-shirt college lakini nilikataa. Au kwenda university ama college? Ah si kwenda huko. Ulienda yumbe ndiambo college. Musiki iliyopalap. Ikakuwa mingi kwa akili. Kabisa ikakuwa mingi kwa akili. Ningeingia kwa music. Yeah. Wow. Pete maoni ambete kana asoma na aku. Mbona umbulile ezito yake? Usiye tawara asoma na yombe. Kana asoma na yombe please ndabidi likayano embe yene utabiyena yune yolile. Wow. Wapi na form 4 no ambe bina kana ambe bina ndewe. Ni naambia kuna ni class 6. Class 6 ni mbani tikulezi yewe. Ni naambia kureti mbathi. Ndia record ye. Ni naambia kureti mbathi. Ali ngeso be wathi ngia andika na ngeia. Lakini bana target ya one day one time nita utaimba taiba na tukesi angave kama msikwa kikombea maloni jaja mimi siku moja nitakuwa kama wao wewe hivi na US class 6 na wala mashiki to get there na ukambane nganyani waisikie wao jamaa wetu wa msioki kijana ya ndi ali na ibara namo mwana ongetwa ngapeka ndio sambu sana alikuwa anampenda sana na mbovi maloni na kana amwendere mbona amesema tatu mbona yua mwanishika mbona bisa wanange mundiza ngitana ebundi zyangu na mpaka sio hiyo akudi we ngitano paimo na mundiza ni matuto imo yangu nde imo yangu ndo weta kwa kani yuka hata we namba ninge dai za unu ndia kuna mbandi one mwe ya paimo mbandi yangu na yaka mundi za ngitaka na kama kwa mundi za ngitaka kwa ni mbandi ile kuna ngitaka kuchoto hakuna ukwata kushoto ile ikidai zetu ni tena ile ondo ile lakini ngona kuchoto na mundi kwa mbo kwa na mundi ngitaka tio inoi eh kitali kwa ta Ende woto na kwata gitaru ata. Amba ni ngona ngita ile na kwambora ile ingi. Makaro kala mabungu gitaru ni zo ndizo kwamba huku kwetu. Amba ni kala kwambora na ngita ye sawa. Kwambio ndo ni. Kwambio ndo. Si unaona ngita iko sawa. Mwalo kwa tuke wazia. Gita ngona ngoli kale za mirene. Ai. Kuna ngita bahati. Mm. Ende ke macho na kende. Akwade gaba kirongo magibu. Yuti ngulangi danga kwade kanga twika simu. Yengi tashu ndeza no kwade. Yani ngwade gaba nga twika simu. Yengi tashu ndeba ma karo tano kwade. Ngulangi danga ngiti kale ale. Ayu sizo bade ndewa sia ale ale. Ala. Gita. Ila ko na ngita ya ngiti ile ale wi. Sizo ale ndi. Asa sie gwele ale ndi gwa. Ndi ngita ona ngita no no mona ko na nga kebeti kyakwa. Ona. Yori sia kwika na najora ba. Ndi ani mizana ndi ngize ya jana ngira ni mizana ndanzini. Kile njia kukizwa zana nzini. Si bibi yangu namjua na njua. Sasa ngita na njua kila kitu. Ngita na njua kila kitu. Wewe ngita wewe sikiri makato. Wewe ngita ngusi mnoe. Wewe ngita wewe sikiri makato. Eh ndo mwito wako mbisi.